The lady you see here, her name is Agnes Wanjiru Gichoya. Agnes is living with a kidney problem. Anaweza ngoja kidogo tu, Mrs. Njiri. A while back, I did a video of Agnes and she gave us a story of her life as it's going to be highlighted on this video. Agnes has been living with this problem for so many years. And to brief you a little bit, Agnes had a kidney transplant, of which the kidney she got failed also. Her both kidney failed. Now, Agnes has to go for dialysis twice a week. I did a video of Agnes pleading for help. And I also want to thank the people from Kirinyaga who came through for her. Her hometown, after watching the video, they came through for her. I want to say thank you. And I want to say we really, really, really appreciate. That money that was collected, it was enough to clear Agnes' debt. Some of her debt that she owed. Agnes is a mother and she has a daughter who is going to give her kidney to her mom. We raised some money, but let me tell you, the money we raised was not even close to what we need. As we speak, Agnes is walking using crutches. Reason being, her feet are not strong enough. Because of the dialysis she's getting, her body is getting frail. She's getting weak every day. Agnes is in the verge of giving up. I've spoken to her and she's feeling so down. Agnes is needed 3.2 million to get her life back to normal, to start living a normal life. I did an interview and we tried to reach so many people, but we never managed to reach the target. That's why I'm saying I might not be eligible
or the best person to do this, but I know someone will watch this video. I did my best, and she got what she got from the video we did. But now, I feel that we need to do more. We need to do a step further in helping Agnes. You can imagine leaving your house on Monday, you get a dialysis. As you can see the way machines are being connected, she stays there for hours, waddling when she's going to get a transplant. You get frail and weak every day. You can't eat any food, all because of 3.2 million shillings. We have seen politicians donating money to churches. 20 million, 15 million, 10 million. We have people who are able and who are capable of assisting this mother. We have people who can go a step further even without asking any help from anyone else. And those people are able to assist her. So I'm here pleading on behalf of Agnes. Somebody who will watch this video. As you can see the highlights from the previous video as Agnes was talking. These are some of the highlights I'm playing now. So my good people, it's not good to sit and watch as this lady goes down with this disease. I talked to her and she's going through hell. It's not easy. Sometimes she is on the verge of giving up, but I tell her, just wait, hold on. We are getting there. We will get someone, and that someone will come through for you. So I'm appealing to anyone who's out there. We have so many people who are capable of helping this lady. She needs to get a kidney transplant. Already she has a donor. All she needs is money to get her through this. It's time to aid her misery. I've put up her number several times and we are raising money, but the money we are raising, trust me, it's not even close to what we need. Above all, I say thank you so much for those who contributed. That really meant so much for her. So, I'm here pleading to anyone who's out there. You see this video, please share. Share to someone who's going to watch it. Share to someone who will share to someone. And that someone to share to someone until we reach a person who is going to help this lady. I know her and I can tell you she's slowly losing hope of ever getting a kidney transplant. And I'm pleading with you. Let's help her. Let's join hands for Agnes. In case of any information, you can reach me through this contact. And for donations, you can give her whatever you have. This is her number. A member of parliament, a minister, or anyone who might watch this video. The money you donate to churches, millions and millions. We just need 3.2 million to get this lady back in line. My name is Charles Doya. Thank you for watching. Hey guys, what's up? This is Charles. Na, as you know, hii wiki yote nimekuwa nikiwa promise. I'm going to visit a friend of mine. Na hiyo siku imefika ni leo. Nilienda tukamwona hospitali. Na at least tukamtebelea. Tukaona what goes on there. Na saa hii tumefika kwa nyumba. Maybe naweza allow mgeni wetu aji introduce. So maybe unaweza tuambi majina yako. Okay, kwa majina naitwa Agnes Wanjiru Gichoya. So Agnes, hapa tuko wapi? Unajua saa hii nimepotea. Siwezi hata jua niko wapi. Maybe naweza tuambi hapa ni wapi. Hapa ni Dagoretti. Place inaitwa Ngando.
So Agnes ulizaliwa wapi? Home kwenu ni wapi? Nimezaliwa Kirinyaga County. Kirinyaga County. Mko wangapi kwenu ama mzaliwa mkiwa wangapi? Tumezaliwa tukiwa wanne na mimi ndio wa kwanza. Oh, when we are first born. So guys, nilikuwa nimewaambia nitakuja kutembea. Na as you can see from the video, wengi walikuwa nauliza yeye ni nini baya? Now, as you can see from on the video that is going through your screen, Agnes is going through a very rough time. And a rough time, I mean, she's going through kidney problems. And I'm going to let her explain and tell us. Maybe Agnes meza tuambia, uko married, uko na watoto. Maybe you tupatie a brief intro kidogo, at least tujue who is Agnes. Okay. Nimeolewa. Niko na watoto wawili. Lakini kwa bahati mbaya baba yao alipata accident 2011. Na akatuacha. Okay. Sorry about that. Hiyo ni mambo ya dunia. Then hii shida yako ya kidney, Agnes. Maybe unaweza tupea briefly. Ilianza lini ama hii shida ilikushika aje? Ilianza mwaka gani? Maybe unaweza tuelezea kidogo. Hii shida ilinianza 2010. Ndio nilianza kusikia vibaya kwa mwili. Kwenda hospitali nikaambiwa figo zimefail. Na hapo ndio wakanirifa Kenyatta. Nikaanza jani sasa ya matibabu. Ukaanza jani ya matibabu. Na so after the kidneys zilifail, ukaanza kufanyiwa hiyo dialysis? No, nilienda clinic like 1 year. A whole year. 2011 yote. 2012 mwezi wa pili hapo ndio nikaanza matibabu ya dialysis sasa. Daktari aliona clinic na dawa hazisaidii sasa. So figo zimekata kuamka kabisa. Wakaona sasa venye naweza saidika ni dialysis. Before tuendelee, dialysis is not easy. Nimetoka hospitali mahali anafanyiwa. Sijui hata kama mimi kama naweza toboa. Sio rahisi. Ukisikia mtu anafanyiwa dialysis, it's not an easy task. Trust me. Now, Agnes, maybe unaweza tuambia, ulifanyiwa operation. Maybe unaweza tupea a brief information kuhusu hiyo operation ni nini ili happen. Okay, nilifanya dialysis kuanzia 2012 mpaka 2013 August. Nikafanya kidney transplant. Na ikakuwa successful. Na ikanisukuma 4 years. 4 years. After 4 years nikaanza kutoka 2013. After 4 years nikaanza tena complication kidogo. Nilikuwa na infection. Ikafanya graft ikafail pia. Nikakaa admitted like 1 month. Daktari akaniambia lazima nirudi dialysis ndio niweze kusurvive. Na nikakubali up to date niko kwa dialysis. Hiyo miaka yote. So maybe unaweza tuambia kuhusu your real family, your sister, maybe your brother, wako wapi ama wako involved in this, njia gani, ama hawako able to maybe to facilitate hii kitu, maybe utuambie wako aje ama... Wako sawa, nashukuru Mungu, si wagonjwa. Lakini pia ni kuhustle tu kusukuma maisha, kustruggle tu na hii life, wako ile nini. Hata kunibaia dawa, ama vitu kama transport, kuomba ni ngumu. Juu mtu anapata tu ile kidogo anajisaidia nayo, mmoja ako na mtoto, ako shule, majukumu inakuwa ngumu na mingi. So, kidogo nilikuwa nataka utuambia, movement yako kutoka hapa. Kwenda hospitalini kabla we bring Mr. Robert in the picture. Hospitali ulikuwa unaenda aje? Hospitali naenda na pikipiki.
usiwezi kutembea juu ya calcium iliharibu bones. Ilienda chini, bones zikaharibika, zikakuwa weak. Siwezi tembea hivyo, natumia crutches kutembea. Nimeona uko na crutches hapa. Kutembea. So hata kupanda gari inakuwa ni ngumu. So napanda pikipiki. Inanipeleka na inairudisha. Na ni expensive juu kutoka hapa kwenda hapo hospitali karibu na Kenyatta inanilipisha 300 kwenda kurudi 300 na siko kazi. Na kupata pia fare unapata ni challenging hata bado niko na deni ya huyo jamaa wa pikipiki. Oh, ni mtu mnajuana. Ni mtu najua juu ni mtu amenipeleka almost 2 years. 2 years. Eh, tangu nianze kutumia crutches. So kitu kingine ningependa utuambie ni kuhusu juu hauendi kazi, si ndio? Na uko na watoto. Niko na watoto. Na nyumba nani analipa ama una survive aje per day food? Nyumba. Sometimes well wishes. Sometimes sister yangu akipata kakitu ananirushia. Tuna survive tu hivyo, lakini hata nyumba kulipa ni stress. Niko na arrears bado sijalipa. Oh, haujalipa. Oh, nyumba unalipa pesa gapi? Maybe per month unaweza maybe tuambia. 3,000 kwa mwezi. 3,000. Guys, me, you know, hii kifika hii story, me nafika to a point. Yani una shida unaweza fanya nini? This lady is going for dialysis. Ako na watoto. House arrears hizo hizo. Hajaripa msewa pikipiki. Ni mtu amemdrive for 2 years. Nimesema 2 years. So mimi, mi Agnes, wacha nisikudanganye. Mi siko in hiyo financially stable in a way. Naweza kuja nikuambie shika. Enda ulipe hii. Tuende ufanyiwe transplant. You see, that's when nimekuja kwa hawa watu. Well wishers. I know there are people out there. So uliambiwa lazima ufanyiwe another transplant. Ndio niweze kutembea hata tena bila kutumia chuma. Na niweze kujifanyia kazi zangu. Naweza support familia yangu. So. Yes. Na hiyo transplant inakula pesa gapi ama daktari wanasema nini? Daktari anasema juu ni second transplant. Niko na antibodies mingi kwa mwili. Juu ya figo ya kwanza, hiyo nikuwa nimepewa. Oh, ile ulipewa, ikafail. So, kuna therapy nafaa kufanya ya plasma exchange. Ya kupunguza hizo antibodies kwa mwili. Na therapy moja, session moja ni almost 300,000 per session. 300K? Yeah. Yeah. Per session. Unafanywa kuanzia 4 kuenda juu. Wow. Hey. Guys. History hata sijui, but mi kuna kitu naamini, Agnes, kuna kitu naamini that Mungu anaweza fanya kitu. Na inajua through these people, this is the power of internet, na through hawa watu, I know you are going to make it. And as you can see guys, mi kuna video nitawawekea hapa, tumetoka na Agnes hospitali. Na before we go to that video, ningependa kwanza rather utuambie kuhusu this guy called Robert. Kuna mtu ametubeba na gari. Utuambie huyu Robert ni nani? Okay, Robert, naweza muita brother yangu na rafiki pia. Nilipost tu story yangu kwa group ya huku kwetu na akaona akaguzwa sana. Na akajitolea akaniambia for the time being yenye anapatikana na kuwa ananipeleka hospitali. Yeah, because huyo jamaa mlitoka hapa saa ngapi asubuhi? Tulitoka hapa 5:40. Huyo jamaa anajitolea na kuja very early. Na before we go on, wacha nikuwekee video ya huyo jamaa. Okay, hi guys. Venye tu tuliongea, tunakuja kumeet Agnes na tumeenda hosi. Alafu tumerudi home. But apparently tumepatana na rafiki yetu mwingine hapa who has a goodwill kama venye tu tumekuja kumuona. So sasa nilikuwa nataka utuambie tu mlijuanaje na Agnes ama mmekuwa mnapelekana aje? Good morning to you. Asante sana. Mimi naitwa Robert Muhe Ndombi.
Mimi ni mkaaji wa hapa, ninafanya kazi hapa. Kwa hivyo nimekaa hapa muda mrefu kama zaidi ya miaka 5. 5 years. Mimi huo muda wote sijawahi juana na Agnes. Oh, mko area moja eh? Tuko area moja lakini sikuwa najuana na yeye. Okay. Lakini last month ndio niliona kwa mtandao tuko na group ya ngando. Oh. Inaitwa ngando moja. Area inaitwa ngando. Oh, hii area inaitwa ngando. So kuna group kama hiyo Facebook. Kuna group ya Facebook inaitwa ngando moja. Sasa admin alipata habari. Nafikiri sijui walipatana aje na Agnes. Lakini nafikiri yeye ndiye alimtafuta. Akampea mashida zake. Akaandika mashida zake zote na akaweka kwa akapost kwa group. Akasema yule mtu yeyote ambaye anaweza saidia. Kwa njia yeyote asaidie. Na wakapeana hata namba. Ili yule hata akona usaada ya kutuma M-Pesa na kutuma. Mimi nikaona kwa sababu niko na gari. Na alitaja pale kwamba yako na shida transport. Yeah, transport, yeah. Alikuwa anapelekwa Kenyatta na motorbike. Kwa sababu kuenda kwa stage kupanda matatu ilikuwa shida. Na ukiangalia situation yake, yes. Motorbike nayo na anatembea na crutches. Nikaona ni shida kubwa sana. Anatembea na crutches. Kuenda na motorbike hiyo asubuhi mapema sana saa 11:30. Tena ilikuwa ni risky sana. Yeah, ni risky. Nikaona mimi nijitolee na gari yangu. Niwe nampeleka kila Monday na Wednesday na Thursday. Oh, hizo ni siku zenye anaenda dialysis sasa. Na akiwa na shida ingine yote mahali anataka kukimbia. Yaani kwa upande ya transport. Nikajitolea. Mimi ndio huwa ninapeleka yeye. Juu hata time nimempata kwa hospitali. Ndio. Ameniambia kuna mtu wako chini. Nikamwambia umetafuta taksi na kugoja si utalipa pesa mingi. Akaniambia pana. Huyo ni mtu amejitolea Facebook. Ndio. Hivyo tu hata si familia na tukajuana na akaanza kunisaidia. Ndiyo. So hata mimi tulipatana tu hivi mtandaoni. Ndiyo. Akani text, tukaongea, nini nini. Nikamwambia nitakuja nimtengenezee video. Ndiyo. Tujaribu venye tunaweza ipost. At least tuone kama tutapata usaidizi kutoka huko nje. Ndiyo. But tunashukuru venye unamfanyia. Asante. Na Mungu akubariki sana. Amina. Wacha tuone venye mambo itakuwa. Asante sana. Asante sana. Haya. Okay, that is Mr. Robert. Anaitwa Robert. Kama venye umesikia, ni mtu wako na roho ya utu. That is, in me hata sijui, mi hata nimeshidwa nitamshukuru aje. Imagine, 5 anaamka, anapeleka Agnes hospitali, hamjui, alimpata kwa mtandao, the same way I met her. Agnes tulipatana ya Facebook, ama nimedanganya. Tulipatana Facebook, tuka exchange contact, akanipea shida yake, juu, alinitumia message mrefu sana FB nikasoma. So nilikaa hivi nikashidwa. Sasa mimi naweza msaidia aje? But nikakaa hivi nikasema with God anything is possible, si ndio? Nothing nikasema there is power of internet. Najua watu wengi wanaweza wamesaidika. So nikasema I give it a shot. I might not be able to help her with my own funds. I'll give just like the way you guys will give. Na ningependa tu sana mazee we come through for her. Mi nimejionea na one more thing. Anasema kuna arrears za nyumba. You know, even before we go to the main thing, which for the operation, you know kwa nyumba, she's not going to work. Akona watoi. Akona arrears za nyumba, hajalipa. Na as you can see the situation and the condition of this place, like the video that is playing there, my director will put it, the situation of this place for a person like her mwenye anatumia crutches, unaona mahali anapanda kwa hizo stairs. Mimi mwenyewe sina hizo crutches na kupanda bado ni shida. So she's like lazima aende akipumzika kufika hapa juu. You can see what I'm trying to say. So even before we get to that main funds tunataka ya transplant, so you guys out there are well wishers. We can give this lady at least something as support. We can say that maybe Agnes Liliana uko na pay bill. She has a pay bill hiyo ina play hapo itawekwa. That's her pay bill. Itatoa jina gani? Agnes Wanjiru Gichoya. And you can see huyu mtu akiwa kwa hospitali hivi, even hata tukiamka hivi tuseme tutampatia kazi, ni job gani utampea?
most of the time she's resting. Juu unajua hii dialysis inachokesha. Hadi niliona wanapumzika, nimekaa hapo. I've been to that hospital since morning. Na nimekaa hapo, nimejionea everything, what happens, what goes on there, na si rahisi. So guys, even before nifikie watu wengine, I know you can offer your helping hand, at least we see what might happen. But in the meantime, mafans wangu wa TikTok, mafans wangu wa, if I've ever made you smile kwa video yangu, please, kama uko na 200, uko na 300, uko na 300, tafadhali, tuma kwa hiyo namba. Unaweza mwe mpesa, si mpesa inafanya. Mm-hmm. Unaweza mtumia mpesa, you can do pay bill. But most of the time we prefer pay bill, because pay bill inaweza hold pesa, in a considerable amount ya pesa, sio kama mpesa. But whichever way you think is okay, tafadhali, huyo waso, wachwani, unajua venye tunafanyanga. All my TikTok family, you know how we do it. Me use this idea. I want you guys to help this lady. As much as nimeona zile vitu wanapitia, especially her living code, who knows, we can even relocate her to somewhere else, maybe mahali iko a bit safe. Because even with her condition, seeing the condition she's staying, na venye anapanda stairs, yoko struggle yote. So you guys, we can try and do something. So, Agnes, before tumalizia, nataka maybe uoge na watu wenye wanatuwatch hapa. Mm-hmm. Niko na watu wazuri, by the way. I have followers, najua they can come through. Mm-hmm. Sitaki kuwa mention na ni wengi. Na mkitaka niweke majina zenu hapo. I know all those who comment on my post, oh, come live, kuja live, tukupe gift. Sasa gift yenye ugenipea, I want you to we transfer kwa Agnes. Mi nitajaribu kwa aso, mi niko sawa. But with her condition, we are trying to, like, we come through for her. Iyo gift tuma kwa iyo pay bill ama mtumie kwa namba yake. You can even call her, na ukitaka kwenda hospitali, iyo hospitali inaitwaje? Inaitwa Figo Care. Mm-hmm. Iko Hospital Road ukienda Kenyatta. Yeah, yeah. Building inaitwa 40s. 40s plaza almost. 40 suit. 40 suit. Mm. Hata by the way, hata ni karibu na Kenyatta National Hospital. Juu hata nimetembea tu hapo. Mm. Nimekuacha hapo kidogo relax, nikatembea na nikafika Kenyatta hapo nikarudi. Mm. And I know we can do it. Tujaribu tu venye tunaweza. Tumsaidie. We tenda wema nenda zako. We mtumie, achia Mungu hiyo ingine. Bia mtu mwenye natuona pale. Mm-hmm. Umwambie kitu. Vile unataka. At least we see what we can do. Unaweza angalia tupande umwambie. Okay. Mm. Watazamaji na wasalimu. Vile naweza taka ni mchango wenu ili niweze kufanya transplant tena na niweze kufanya kazi zangu kama kitambo, na nitawashukuru sana kwa mchango wenu. Good. So Agnes, mm-hmm. Mina believe Mungu anatenda. God has done it for so many people. Mm-hmm. Nimeona hadi watu wakipona cancer, by the way. Mm-hmm. Hadi dialysis. Nikwambia mtu alikuwa anafanywa dialysis, hii alirudi job na ni askari. Mm-hmm. So, and I know, and I promise, this is going through for you. Mm-hmm. Na sidhani Kenya tunaweza kosa mtu anaweza saidia udem kufanywa transplant. Hatuwezi kosa. Mm-hmm. Na the little you are going to get to mtumia at least a clear nyumba ama we relocate her, or we do whatever. We see this lady start on her feet again. Imagine that dialysis is you go join a tumor hadi bones zake zinakosa nguvu because of lack of calcium. Inabidi hadi, you see, we can't allow it to end. Tunaona mambo ikienda chini, and let me tell you that 100 yako ama 2 so ama 5 so ama anything mtumie, let it go to her account, and I'll be coming here to account for everything using her phone, na venye kunaendelea na ni nini that has been. I'll be a frequent visitor by then. Nitakuwa nakutembelea hadi hosi. Hata hosi nimewaambia. Mm-hmm. Nitakuwa natembea huko. Mostly, time unaenda huko. At least watu wanaona the progress. Mm-hmm. So you guys, usiniangushe. So from me, Charles, naweza sema ni asante sana. Venye wame keep it real. Thank you so much. Umekuwa mnauliza video. Video diyo hii, ulikuwa mnauliza what's happening with this lady, na story diyo hiyo. So you guys, nawaomba tu, nawa beg actually. If after finishing
are watching this video, take your phone, pay bill diyo yo, number yake diyo yo, you can call her, you see what she's doing, and I know by God's grace, we are going to make it. Na tutarudi hapa, even with even much better news. Ama ni aje. So, Agnes, mi nashukuru sana. Mm-hmm. Tumekuwa tukitaka kumit, lakini finally, tumepatana. Sindia? Nashukuru, you are a very strong woman. Mm-hmm. Na ningekuomba tu, you keep up that spirit. Juu si rahisi, watu wengi hawezi tomboa hiyo kitu. Mi nimepata huku, anawekwa ma, as you can see on your screen, anawekwa mapipe huku zingine. Na, by the way, umefanya hiyo kitu hadi ushajua venye zinaitwa. Kabisa zote. Niliona unaziita hadi na majina, unaniambia hii ndio inact kama kidney, hii ni. So guys, from me, I say thank you. Now please, we are going to be back here for more information and continue using that pay bill. Tumia your pay bill, tumia your M-Pesa, at least to clear her house arrears, to buy food, na aweze at least kuondolewa na stress moja, as she deal with the other. Because yet imeisha, we pay for food. Now, unaona, stress kubwa hapa ni getting a so you bado uko na donor already, ndio? Uko na donor. Mhm. So hata pesa ndio ni shida. Pesa ndio iko shida. So mimi nitajaribu my best, nitajaribu kushare, nitajaribu kutag, nitajaribu ku reach. Mm-hmm. And I'll do anything to my power. Mhm. Juu natakikana hapa. Mm-hmm. Hapa Kenya natakikana 3.5 million. Ehe, na kama ni India ni 5 million. 5 million. Mm-hmm. Usijari. Mi najua ita happen. Hata yu India unaweza enda. Hata kama ni bora tu mahali Mungu ataamua itafanyikia, itafanyikia. Mm-hmm. And I know God will bless you. Mm-hmm. Na utapona. Mm-hmm. So guys, thank you so much for joining us. Until next time, please keep praying for Agnes. And please keep using that M-Pesa number.